si says all uno no una please. But the same guys wataanza kukutukana, si ndio? Utaanza kusikia ule dema anakwambia mtaro. Mtaro in what way? As in anyone who just wants to go through her can go through her. You thought you were giving them what they want, but they were only trying to measure up how principled you can be. Awa maboy, usidhani eti it's like wanakwanga wanataka ku have sex. Wanatakanga kupima akili yako venye iko. Mtu atakuja akwambia nani aje leo. As in unajua ukiitikia unaona nika unambamba, si ndio? You can find especially hao watu wanaonekana anga wako juu in the society. Like right now tukaleta celeb hapa hivi and huyo celeb akuja anze kukatia madema hapa. Definitely madem wengi wataingia box, si ndio? Akikwambia let's have sex, you will definitely agree. But let me ask you, do you think that person amekuchukulia positively ama negatively? Definitely anakuchukulia negatively. Why? Kusabu you are very cheap. As in, anapata you are very cheap. As in, anaweza kutumia anytime anataka. Unasikia ngolo watu wanitango mteremko? As in, if you just feel like cooling yourself, enda kwa so and so. And you find that you have a very bad picture in the society. Mbaka unapata wa mama sawa naanza kuambia wasichana wao ni sikuone na so and so sababu tabia zake zinajulikana ni mbaya. So let's not let anyone influence our lives. Kani best yangu, she knows herself, I know myself. Let her live her life, I live my life. Control yourself. That's all I can say. So you have had